Mana kita kan? Jambu. Habari ya bomba? Salama kabisa. Labda nini? Salama kabisa. Karibuni. Asante. Kwa majina naitwa William Wilson Kiplagat. Mkulima hapa Kapkagaron Village, Kapkembusa location, title location, Nandi Hills Ward, Nandi East Sub County, Nandi County. Karibu. Asante sana bwana Kiplagat. Yes. Kwa karibisho yako. Karibu. Yeah. Yes. Mimi naitwa Wakoldi Robert. Yes. Afisa wa mifugo. Eh. Na leo nimekutembelea. Eh. Ili tuzungumzie mambo ya ufugaji wetu wa kawaida. Uh-huh. Nashukuru naona ng'ombe wako bado wako na afya. Endelea kuwafuga vizuri. Asante. Yes, nashukuru. Sijui kama katika ufugaji wako huwa unaweka rekodi? Ninazoweka rekodi kabisa. Uh-huh. Kuziweka rekodi kwa ukulima hasa wa ng'ombe ni wa maana sana. Na ni wa manufaa sana kwa mkulima. Hizo kuweka rekodi ni ya maana sana. Inasaidia mkulima kabisa. Ya pia katika kuweka rekodi inaweza kusaidia wakati unapiga hesabu. Unapiga hesabu yako. Piga hesabu mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi. Unataka kujua umepata faida ama hasara. Pia inakusaidia. Inasaidia. Inasaidia mkulima kabisa. Vizuri. Sana kama mimi imenisaidia. Okay. Yeah. So bwana Kiplagat. Yes. Sijui ni record aina gani na gani ambazo wewe unaweka? Nazoweka record zote kuanzia kwanza kama ya ng'ombe binafsi. Na iweke yake. Ni kama tungekuwa tunasema ni kama vitambulisho. Lazima kila ng'ombe iwe na cheti chake. Kwa sasa niko na ng'ombe wawili na ndama moja. Kama cheti cha Chemurgu niko na cheti mara pili. Niko na cheti cha kutoka association ya Kenya Livestock Breeders Association. Hiyo ni ng'ombe iko na kitambulisho yake, hiyo ni ya cheti cha kitambulisho. Utajua babu yake ni nani na mama yake ni nani. Asante sana. Kwa hivyo unaweza kueleza historia uzao ya kila ng'ombe. Kila ng'ombe. Aha. Hiyo kulingana na record ya Kenya Livestock Breeders Association. Hiyo kwa statbook utapata hii. Kama sasa Chemurgut ni ng'ombe kitambulisho yake ni K 1700. Aha. 2976. Hiyo ni kitambulisho yake. Ukienda tu kwa hiyo rekodi utakwambia hiyo ng'ombe inaitwa Chemurgut, ni ya mkulima fulani ako Nandi. Kweli. Hiyo kuru sana. Hiyo ni ya Chemurgut. Hiyo ni ya Chemurgut. Ehe. Huyu mwingine? Huyu mwingine anaitwa Karoit. Karoit. Pia Karoit ako na yake. Aha. Cheti ya Karoit. Kiki. Cheti ya Kroit ndio hiki. Kroit ni ng'ombe wa pili. Hapa alisaliwa mnamo naweza kujua sasa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2017. Nitaweza kujua baba yake ni nani, mama yake ni nani, babu yake ni nani. Ila nipatie line yake hivyo. Kulingana na cheti. Iko pia kwa statbook ya. Cheti ya tatu ni ndama alizaliwa juzi miezi miwili tu na hajapata ile nambari, lakini niko na rekodi yake ya kuonja tarehe fulani, mama yake ni fulani, baba yake ni. Kwa hiyo rekodi yangu kila ng'ombe hii ni ile licha ya kuwa ya kitambulisho, niko na rekodi yake ya afya. Inaitwa dairy cow, yani inaitwa kwa lugha ya kimombo inaitwa dairy cow history card. Inapatia historia hii ng'ombe, nini inafanyika hii ng'ombe, kama ni mgonjwa, kama ametibiwa, kama amechanjwa, niko nazo. Kama nimepiga dawa ya kupe, niko nazo. Kwa wote kila ng'ombe ako nazo. Na kadi yake. Na kadi yake. Aha. Okay. So hiyo ni ile record ya magonjwa. Ya magonjwa. Aha. Na historia hii ng'ombe, ukitaka kujua kama kuna matibabu kila kitu yake, utajua. Okay. Ya tatu ni ile rekodi ya masao, production. Production record. Production record niko nazo. Ya kila ng'ombe. Kwa sababu kila ng'ombe inatoa kadri ya uwezo wake. Kama vile unavyoona kwa sasa niko na ng'ombe hawa wawili. Hawa wawili. Wanakamuliwa? Wanakamuliwa kwa sasa.
Chemurgut alikuwa ni ng'ombe wa kwanza kuzaa. Ndio unaona rekodi yake kando tofauti kidogo imejaa kuliko na huyo mwingine. Kuna rekodi ya asubuhi, maziwa yake ya asubuhi na ya mchana. So kila unapokamuliwa asubuhi inapimwa, inapimwa, inaandikwa. Inaandikwa. Alafu jioni, jioni hivyo. Kamuliwa inapimwa. Korai amezaa tu hivi majusi mwezi wa 6 tarehe 24. So tukaanza kumkamua mwezi wa 7 kamili kikamilifu. So kuna rekodi yake ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8 ya asubuhi na jioni tunaziandika. So mwisho wa mwezi tunapiga hesabu ya kila ng'ombe tumejina. Asante. Rekodi ya kila siku inanisaidia. Sababu ni hili. Leo ng'ombe kwa mfano asubuhi ananipatia lita tuseme 9. Kesho yake asubuhi anipatie lita 2. Hapo itanijulisha kuna shida fulani na huyu ng'ombe. So inakusaidia kujua sasa jinsi ya kukabiliana na hiyo shida. Ya shida ya ng'ombe. Kama imeongeza ama kama imepungua. Inanisaidia kujua hiyo ng'ombe yako na shida fulani ama yako na uzuri fulani. Kwa hivyo ni muhimu sana. Ni muhimu. Kama nitajua kama jana hii ng'ombe ilishiba ama ilishiba. Kwa sababu itategemea production. Itategemea kama hao ng'ombe walikunywa maji ama wakupata maji. Rekodi ya kila ng'ombe itakuambia kuna ng'ombe yako na shida fulani ama kuna ama amefurahi wakati fulani. Kwa sababu unaweza kupata jana alikupatia lita 5. Kesho akupatia lita 8. Utashukuru kwa hii maji. Hali ilikuwa ni masingara ama ilishiba ama ilifurahia kitu fulani. Kwa hivyo nimefurahi sana. Hiyo rekodi umesema inakusaidia kwanza kujua kama ng'ombe alishiba. Alishiba. Kwa sababu maziwa kama inapunguka inaweza kuwa ni kwa sababu ng'ombe alikushiba. Pia kulingana vile umeongea ni kama inaweza kukusaidia kujua kama huyo ng'ombe alikuwa na shida nyingine ambayo sio chakula. Sio chakula. Pengine kama anaweza kuwa alikuwa mgonjwa. Kwa sababu akiwa mgonjwa mazao itarudi chini.